Wawakilishi wa michuano ya kimataifa kutokea katika ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, Simba Sports Club Mnyama leo ameanza rasmi safari yake ya kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Stellenbosch kutokea hapo nchini Afrika ya Kusini, ambao kwa sasa hivi inashikilia nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini wakiwa na jumla ya alama 38, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa ifikapo tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Lakini kuna kauli ambazo zimeweza kuzungumzwa na baadhi ya wawakilishi kutokea katika klabu ya Stellenbosch, na kauli hizi ambazo kama kweli zitaweza kufanywa kazi, basi linaweza likawa ni tatizo kwa upande wa Simba Sports Club. Ninatumaini unaendelea vizuri kabisa, mwanafamilia wa Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus. Naomba nikukaribishe tuwe wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hiki ambacho ninakwenda kukusimulia muda huu hapa. Kikosi cha Simba kutokea katika ardhi ya Tanzania leo kimeanza safari ya kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao kama nilivyokueleza kuwa unatarajiwa kupigwa tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025 majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za hapa kwetu nchini Tanzania. Kikosi cha Simba kimeondoka na takriban wachezaji 23, wakati katika eneo la goalkeeper akiwepo Musa Kamara Pingping, Ali Salim Hussein Abel. Katika eneo la defenders ameondoka Karabu Shamu, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Valentin Nouma, David Kameta, Shefondo Malone. Katika eneo la midfield ameondoka Fabrice Luamba Ngoma, Aweso, Yusufu Kagoma, Kip Dennis, Deborah Fernandez, Dada Kichasambi, Elie Mpanzu, Edwin Balua, Augustin Okejefa, Jean Charles Awa pamoja na Joshua Mutale. Katika eneo la ushambuliaji ameondoka Lionel Ateba pamoja na Steven Dese Bukwala. Hicho ndio kikosi rasmi ambacho Mwalimu Fadu Davis ameamua kuondoka nacho jijini Dar es Salaam kuelekea mpaka nchini Afrika ya Kusini, kikiwa kimebeba matumaini wa Tanzania wengi sana kwenda kufanya makubwa katika mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa ifikapo tarehe 27, ukiwa ni mchezo ambao utaiamua hatima ya Simba kwenda katika hatua ya finali au kubaki katika hatua hiyo, licha ya kuwa wapo mbele kwa goli 1-0. Goli ambalo waliweza kulifunga katika uwanja wa Amani Complex katika ule mchezo wa awamu ya kwanza kabisa liliweza kufungwa na Jean Charles Awa kupitia free kick iliyounganishwa moja kwa moja mpaka golini. Nimekueleza kuwa kunazo kauli tata ambazo zimeweza kuzungumzwa na wakilishi kutoka katika klabu ya Stellenbosch ambao ndio wapinzani wa Simba Sports Club wanaokwenda kukutana nao. Na kauli ya kwanza kabisa imetoka kwa golikipa ambaye ndiye aliyekuwa langoni katika ule mchezo wa kwanza ambao uliwakutanisha Stellenbosch pamoja na Simba Sports Club katika uwanja wa Amani Complex. Kipa wa klabu ya Stellenbosch ambaye ni raia pia wa Afrika Kusini, Oscaraini Masukuke, amesema kuwa mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho barani Afrika kati yao Stellenbosch dhidi ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania itakuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Simba. Maneno aliyazungumza kwa lugha ya Kiingereza na alikuwa akisomeka kama ifuatavyo: It will be a lion against a lion. The other lion is coming to our home to meet another lion. They are waiting for them. Let's wait for Sunday, you will see. Maneno haya aliweza kuyazungumza katika lugha ya Kiingereza. Katika lugha yetu ya Kiswahili alikuwa na maana ya kuwa itakuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Simba. Simba mwingine anakuja nyumbani kukutana na Simba ambaye atakuwa anamsubiri. Tusubiri hiyo Jumapili, tutaona. Hayo ndio maneno ambayo aliweza kuyazungumza golikipa nambari 2 wa kikosi cha Stellenbosch ambaye ndiye aliyekuwa langoni katika mchezo ule wa unga ya kwanza uliomkutanisha Simba pamoja na Stellenbosch katika uwanja wa Amani Complex visiwani Zanzibar, na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi cha Stellenbosch Steven Baka, yeye alizungumza na vyombo vya habari vya hapo nchini Afrika ya Kusini na kuambia kuwa kwa namna walivyoweza kucheza dhidi ya Simba katika uwanja wa Amani Complex, na licha ya kupoteza kwa idadi ya goli 1-0, lakini ana imani ya kuwa wana uwezo mzuri wa kupata matokeo katika mchezo wa ungo ya pili, kwa maana tarehe 27 siku ya Jumapili, kwa namna ambavyo alikiona kikosi chake kilivyocheza dhidi ya Simba, namna ambavyo Simba pia walicheza dhidi yao. Hizo ndo kauli ambazo ziliweza kuzungumzwa na kocha mkuu pamoja na golikipa nambari 2 wa kikosi cha Stellenbosch, kauli ambazo kama zitaweza kufanywa kazi kwa hiki ambacho waliweza kukizungumza, basi huenda kibarua kikawa kigumu kwa Simba Sports Club kuangalia namna gani ambavyo wanaivuka hatua hii ya nusu finali na kwenda katika hatua ya finali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Kama Simba Sports Club akifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi au suluhu katika mchezo huu wa ungo ya pili ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili tarehe 27 majira saa 10 kamili za jioni huko nchini Afrika ya Kusini, basi anaweza kukutana na klabu ya RC Berkane au CS Constantine, lakini uwezekano mkubwa ni RC Berkane kwa sababu Berkane katika mchezo wa kwanza ambao aliweza kucheza nyumbani dhidi ya CS Constantine alifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Kwa hiyo CS Constantine wana mlima mrefu sana wa kupanda, jambo ambalo
linaonekana ni gumu sana, na hivyo kuna uwezekano mkubwa sana wa fainali mpaka sasa hivi ikawa ni Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Wakati hao yakizungumzwa na kocha mkuu wa kikosi cha Stellenbosch pamoja na golikipa nambari 2 wa kikosi hicho, wakati Simba Sports Club leo ikiondoka, afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ali yeye aliweza kuzungumza na vyombo vya habari na kueleza kuwa kwanza wana Simba wote wanapaswa kuacha mara moja kumsema vibaya mchezaji wao Jean Charles Ahoua, ambaye katika ule mchezo wa ungo ya kwanza aliweza kukosa goli la wazi yeye na golikipa dakika za mwisho kabisa za mchezo, chance ambayo baadhi ya mashabiki wanaamini ya kuwa kama Simba angeweza kupata goli lingine katika mchezo ule na kukamilisha idadi ya magoli 2-0, basi kazi singelikuwa ngumu sana kwao wakati huo ambako akiwa anaelekea nchini Afrika ya Kusini. Ahmed Ali amesema ya kuwa kunao wachezaji wengi sana duniani ambao waliwahi kuikosa nafasi nzuri na hadimu kama ile ambayo aliweza kuipata Jean Charles Ahoua, lakini kikubwa ni kumtia moyo kwa sababu ndio mchezaji aliye naye kikosini, akiwa ni mmoja wa wachezaji tegemezi wanaowategemea katika kufanikisha ndoto yao ya kuutoa ubingwa mkubwa kama ule wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yote na yote, Ahmed Ali ameongezea na kusema ya kuwa wana imani ya kuwa wanakwenda kufanya makubwa nchini Afrika ya Kusini, na yeye ana imani ya kuwa kwa namna wachezaji ambao wameweza kujiandaa kushirikiana na benchi la ufundi, basi kuna nafasi ya wao kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo na kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kukutana na yeyote atakayekuja mbele yao, au RS Berkane au CS Constantine. Katika kikosi ambacho Simba Sports Club wameweza kuondoka nacho, licha ya kuwa na idadi ya wachezaji wengi sana, lakini kinachotabiriwa kikosi cha kwanza kuweza kuanza katika mchezo huo, ukitegemea na matokeo ambayo Simba aliweza kuyapata katika uwanja wa Amani Complex visiwani Zanzibar, ni golikipa nambari 1 Musa Kamara Pimping, akitambulika kama ndiye atakuwa golikipa ambaye atakayeanza katika mchezo huo. Lakini katika eneo la ulinzi, mwalimu anaweza kuchagua kuanza na Karabusha Mu, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Lakini katika eneo la katikati, viungo wanaotarajiwa kuanza katika mchezo huo ni Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusufu Kagoma, wakati viungo kutokea pembeni anaweza kuanza Elie Mpanzu pamoja na Kibu Denis kama ambavyo imekuwa ikizoeleka siku zote. Eneo la namba 10 Jean Charles Ahoua, lakini na eneo la namba 9 mwalimu anaweza kuchagua kuanza na Steven Dese Mukwala au Lionel Ateba ambao wamekuwa akipishana mara nyingi. Hicho ndio kikosi cha Simba ambacho pengine kinatabiriwa kuona kinaanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao kama nilivyokueleza kuwa tarehe 27 Jumapili majira saa 10 kamili za jioni huko nchini Afrika ya Kusini, ndio utakuwa muda ambao utaiamua hatima ya Simba kwenda katika hatua ya fainali, kutimiza ndoto ambao Young Africans waliweza kuitimiza miaka 2 iliyotoka kumalizika, au ndoto ya Stellenbosch ikiwa kama klabu changa kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni kwa mara yao ya kwanza kufika katika hatua hiyo kubwa katika mashindano ya kimataifa. Licha haya yote kuweza kufanyika, nyuma kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davis ameondoka akiwa na deni kwa baadhi ya wadau wa soka, wakilalamikia kuhusiana na golikipa wao nambari 1 mzawa Aishi Salum Manula, ambaye kwa sasa hivi amekuwa akijadiliwa sana na Simba ikilalamikiwa ya kuwa wao ndio sababu ya Aishi Salum Manula kukiona kiwango chake kikizorota hivyo, kwa sababu licha ya ubora ambao alikuwa nao pamoja na madhaifu ambayo yuko nayo, lakini Simba Sports Club ikiwa ndio kama klabu ambayo inamiliki ilipaswa kuendelea kumpa nafasi kwa ajili ya faida ya klabu, lakini pia faida ya taifa kwa ujumla, kwa sababu amekuwa ni mmoja wa magolikipa ambao wanatumainiwa sana na taifa kuanza katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa sasa hivi Mwalimu Fadlu Davis amekuwa akimpa upendeleo mkubwa sana Musa Kamara Pimping katika mashindano yote makubwa, lakini akisaidiwa sana na Ali Salim ambaye pia ni Mtanzania, nikiwa na maana ya mzawa, ambaye amekuwa pia akipewa nafasi katika baadhi ya mashindano ambayo hayana level kubwa sana ya ushindani, mfano CRDB Federation Cup. Hilo ndo deni kubwa ambalo Mwalimu Fadlu Davis amewaachia nyuma baadhi ya wadau wa soka, wakimlalamikia kuhusiana na Aishi Salum Manula, ambaye licha kikosi hichi cha wachezaji 23 ambaye mwalimu amechagua kuondoka nacho, hajaliweka jina la Aishi Salum Manula. Badala yake katika eneo la goalkeeping kimtoa Musa Kamara Pimping, ameondoka na Ali Salim pamoja na Hussein Habeli. Sasa wakati haya yote yakiwa yanaendelea, kuna taarifa ambayo iliweza kuchapishwa na mtandao wa Africa Zone ambayo imeeleza kuwa klabu ya Simba ndio kinara wa vilabu vinavyofanya vizuri zaidi Afrika kwenye kalenda ya mashindano kufikia wiki ya 21. Orodha ambayo iliweza kutolewa na mtandao huu wa Africa Zone ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: klabu ya Simba inashikilia nafasi ya kwanza
nambari 2 akiwa ni RS Berkane, nambari 3 akiwa ni Pyramids kutokea nchini Misri, nambari 4 ni bingwa mtetezi kutokea nchini Tanzania ikiwa na maana Dar es Salaam Young Africans, nambari 5 ni Al Ahly kutokea kule nchini Misri, nambari 6 ni Orlando Pirates kutokea nchini Afrika ya Kusini, nambari 7 ni Power Dynamos kutokea nchini Zambia, nambari 8 ni Esperance kutokea nchini Tunisia, nambari 9 ni Mamelodi Sundowns kutokea nchini Afrika ya Kusini, nambari 10 ni Vipers United kutokea nchini Uganda. Katika orodha hii, mtandao wa African Zone umezingatia matokeo ya jumla ya mashindano yote ambayo vilabu hivi vimekuwa vikishiriki. Kwa hiyo katika orodha hii ambayo imeweza kutolewa, klabu ya Simba inaeleweka kama nambari 1 Afrika, lakini nambari 2 ikishikwa na RS Berkane, wakati bingwa mtetezi kutokea nchini Tanzania ambaye ndo mpinzani mkubwa wa Simba Sports Club, yeye anashikilia nafasi ya 4 nikiwa na maana Dar es Salaam Young Africans, na yule champion wa Afrika siku zote nikiwa na maana Al Ahly kutokea nchini Misri, yeye anashikilia nafasi ya 5 kwa maana ya kuwa hata Yanga Sports Club amemshinda Al Ahly. Hiyo ni kwa mujibu wa mtandao wa Africa Zone ambao umekuwa ukitoa takwimu kama hizi, na ndizo ambazo nasi pia tumeweza kuzileta mbele yako. Hii ni Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus. Nikushukuru kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii. Kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo zenye uchambuzi yakinifu, basi nikukumbushe tu ya kuwa njia sahihi ya kukutana nasi tena ni kupitia alama ya subscribe, kwa maana ya usubscribe, lakini pia uweke alama ya notification ya kugonga kengele ni taarifa yote ya kimichezo ambayo tutaweza kuitoa basi iweze kukufikia kwa wakati. Kufikia hapa nikutakia majukumu mema na karibu tena ndani ya Data Sports.